Hello, mambo vipi? Jina langu ni Priscus Designs na karibu katika channel yangu ya YouTube. Na kama ni mgeni hakikisha kwanza una subscribe please, na kuomba subscribe hapo chini ili tuendelee kupata wafuasi wengi, na mwisho wa video hii unaweza ka like, kwa comment na pia unaweza ka share. So leo nakwenda kuonyesha namna ya kubadilisha umbo la mwanamke ndani ya Adobe Photoshop. So tuanze. Na technique hii unaweza kutumia kwenye picha yoyote ile. Yaani hata kama akiwa labda utupu au nini, unaweza kutumia technique hii kubadilisha umbo lake. Inawezekana. So cha kufanya unaenda kwanza kuselect eneo ambalo unataka kulifanyia editing. So mimi nitakuja moja kwa moja hapa, kuna lasso tool na polygon lasso tool, mimi nitachagua magnetic. Yani delete. Control. Nachagua magnetic lasso tool. Nikishachagua nakuja hapa kwenye picha yangu na click hapa napotaka kuanza, afu na sigusi popote, naanza tu kuisogeza, inakuwa ina mark automatically. Yaani inakuwa ina mark automatically kama hivi. Mimi napeleka tu chini hivi, nikifika hapa ndo na click, alafu napanda juu, na click na hapa, alafu naenda huko. Hakikisha uchezeshi iende pembeni, utakuwa unaharibu. So na click na hapa, alafu nakuja hivi mpaka hapa chini pop, alafu nakuja na hapa chini na click pop, alafu napanda juu. Kwa hiyo ina select yenyewe automatically tu. Ndio maana ikaitwa magnetic lasso tool. Yaani kwamba ina select yenyewe automatically. So nitakuja na huku napotaka kuedit. Mwisho ni hapa nita click, alafu nakuja na click na hapo mwishoni pop. Kwa hiyo nikiclick automatically ina select. Then after nitakuja hapa kwenye selection tool. Nitahakikisha ipo kwenye alama ya kujumlisha, alafu nita correct tu nilipokosea kidogo kama hivi kidogo. So na hapa juu kidogo pia ipo. So hii ndio sema kwa naenda kuedit. So baada ya hapo nikishamaliza nitaklik mshale hapa, then nitaklik picha yangu, alafu nitaminya control na J au nita duplicate. Control na J nita duplicate. Kwa hapa juu imekuja picha ya suruali. Then after baada ya hapo nita select hapa juu kwenye suruali yangu, nitaenda kwenye filter, nitaenda kwenye liquify. Nikija kwenye liquify ita display ya kitu kama hicho. Hakikisha kwanza settings ziko hivi: show image, yani onyesha picha kwa nyuma kule, show mask, show na backdrop na kwa nyuma kule. Afu nita select hii wrap tool ya kwanza hapa, afu nitakuza iwe kubwa. Alafu nitaanza kuichezesha sasa umbo ninalotaka, afu nitatengeneza hapa. Yaani wewe mwenyewe unapotaka unachezesha. Kama kuchezesha huku na tena hapa mbele. Mimi naona kama kulivuta nyuma hivyo. Kwa hiyo pia nikivuta na hapa mbele hivi na sound good. Na hapa pia nikapatengenezea nikane, na hapa ndio hivyo. Hapa nikatengeneza na hapa nikatengeneza hivyo. Kwa hiyo nalichezea mpaka uone unapata kitu ambacho unakihitaji, umeona. So mimi nitaendelea kulichezea tu ile umbo bwana, mpaka nipate kitu ambacho nakihitaji. Sasa ni kubwa, alafu inaonekana sasa imeeditiwa. Hii ni technique nzuri kwa photographer, umeona. So nitalichezesha tu. Nitaanza kaongeza ukubwa, afu nikavuta nyuma. Hapa nikaja nikaiset tu vizuri hivyo. Na hapa hivyo yes. Kaja nikapunguza ukubwa, afu nikaanza kufanyaje? Kutengeneza kidogo. Hapa juu yes. Hivyo Kwa unaona utatengeneza mwenyewe mpaka utakapoona kwamba ni sahihi hivyo. So I think mpaka hapo mimi naona liko sawa kwangu. Kwa nini tukimjazia sana hapa itakuwa ni majanga. So baada hapo nita click okay kwamba hili ni la mtosha. So ini before ini after, umeona tumeedit. So baada ya hapo nita select zote kama hivi, alafu nita convert to smart object, nita save kama nataka kuita. Lakini kama nataka ni color grade nitakuja kwenye filter, camera raw filter. Mimi na lati yangu nishaitengeneza, conta load tu hapa, ni save my favorite hapa. Okay. Kwa hiyo itakuja tu automatically hiyo color lati yangu ambayo ni save. Then baada hapo na save picha yako, unamtumia mteja kama unataka umueditie ufanyaje, ndio hivyo. So nakuomba please subscribe hapo chini. Content ni nyingi sana, nitakuwa na share matukio mengi, kwa fanya kusubscribe hapo chini na nitia moyo niendelee kuupload vitu vingi na technique nyingi. So fanya kusubscribe hapo chini. Usisahau kulike, comment na kushare. So tukutane tutorial inayofuata, na asante sana.